Miongoni mwa habari kubwa ya mjini kuhusiana na mpira wa miguu kwa sasa ni pamoja na tetesi kwamba mshambuliaji wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Jean Baleke, yuko mbioni kujiunga na wananchi Yanga. Ndio, inaelezwa kwamba hivi sasa kilichobaki ni utambulisho wake tu. Jean Baleke ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye klabu yoyote itatamani kuwa naye pindi fursa ya kumpata ikipatikana. Na kwa lugha nyingine, kama Yanga wakimpata Jean Baleke kama inavyoelezwa, ni dhahiri kwamba atakuwa ameongeza kitu ndani ya timu hiyo, na pengine si habari njema hata kidogo kwa wapinzani wake katika michuano mbalimbali atakayoshiriki kwa msimu 2024-25. Hapa na maanisha wapinzani wake katika kuwania taji la 4 mfululizo la Ligi Kuu Tanzania Bara, wapinzani wake katika michuano atakayoshiriki ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, wapinzani wake katika kombe la shirikisho la benki ya CRDB na michuano mingine mbalimbali tukoshiriki Yanga ikiwamo ya AFL, ile michuano mipya ambayo inatarajiwa kufanyika kwa msimu wa pili baada ya kufanikishwa katika msimu wa kwanza, na kisha Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini kutoa taji hilo la michuano ya ligi ya mpira wa miguu barani Afrika inayoandaliwa na CAF kwa kushirikiana na wadau wake wakiwamo FIFA. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Jean Baleke ameshathibitisha mara kadhaa akiwapo nchini wakati akichezea kwa watani wa jadi wa Yanga, kwa maana ya kwamba Simba, kwamba yeye ni mfungaji mzuri, na ameshathibitisha hivyo pia kule nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hata sasa amethibitisha hivi karibuni katika ligi kuu ya Libya ambako amekuwa katika klabu ya Al Ittihad ya kule nchini Libya. Inaelezwa kwamba Baleke yupo kule Libya kwa mkopo, lakini endapo Yanga watampata, basi bila shaka ataongezea kitu katika kushambulia na pengine kuwaletea madhara wapinzani endapo tu atadumisha kiwango chake katika upachikaji mabao, hususan kile alichokionyesha katika Ligi Kuu Tanzania Bara wakati akichezea Simba. Lakini wakati huo kutakuwa na fikra mchanganyiko kwa mashabiki wa Yanga. Baadhi yao watakuwa na shaka kwamba Jean Baleke huyu huyu ndiye ambaye hivi karibuni wakati akiwatumikia Simba alifanya vizuri sana katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mechi alizocheza, lakini kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao hawakuonyesha kiwango kizuri wakati Simba kwenye safari yake ya kuishia hatua robo finali waliokuja kutolewa na Al Ahli kwa jumla ya mabao 3-0 kwenye hatua ya robo finali, wakifungwa 1-1 kwa Mkapa, wakifungwa 2-2 kule nchini Misri. Ndio ni mawazo mchanganyiko kutokana na ukweli kwamba Jean Baleke katika Ligi Kuu Tanzania Bara amefanya vizuri sana katika mara zote alizocheza. Kwa mfano, kabla ya msimu uliomalizika uliomalizika hivi karibuni, lakini wa nyuma yake nazungumzia msimu wa 2022-23, Baleke alisajiliwa na Simba wakati wa dirisha dogo la Januari, akacheza mechi 9 ndani ya Simba baada ya kutua kutoka Lebanon alikokuwa akicheza soka la kulipwa barani Asia. Katika mechi 9 alizocheza Baleke katika msimu kabla ya msimu huu uliomalizika hivi karibuni, na maanisha 2022-23, alicheza kwa dakika 583. Yes, lakini katika dakika hizi Baleke akawa amepiga mashuti, tunasema shots. Alipiga mashuti 27, kati ya hayo 18 amelenga lango, halafu akawa amepachika mabao, tunasema goals, mabao 8. Ikumbukwe Simba alimaliza ligi wakiwa wamefunga mabao 75. Katika mabao yale 75, Baleke alichangia mabao 8, tena akiwa amejiunga katika mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2022-23, na akicheza mechi 9 tu, na sio idadi kubwa zaidi. Lakini mchango wake ukawa huu, na kubwa zaidi hapa ni pamoja na shooting accuracy, umakini wa kupiga mashuti kwa kulenga shabaha, kwa sababu mashuti 18 kulenga lango, 18 kati ya mashuti 27, ukizidisha kwa 100 hapa utajikuta unapata shooting accuracy ya around 67%. Hiki ni kiwango cha juu. Huu ni mtaji wa Baleke katika kutumikia timu anazozichezea, kwa sababu yeye akiwa kama mchezaji wa mwisho katika kushambulia, mshambuliaji kinara, urefu wake 5'7", umri miaka 23 kwa sasa, kwa sababu alizaliwa mwaka 2001 mwezi wa 4, ana kasi ya kutosha, anajua kukimbia nyuma ya mabeki, na pia ni mzuri katika kudribble mpira pale inapobidi, lakini wakati mwingine hutokea pembeni kulia, pembeni kushoto,
ama nyuma ya mshambuliaji kinara akiwa kama nambari 10 Jabaleke. Huwa unplayable wakati mwingine. Ni ngumu kucheza naye kwa mabeki kwa sababu hatabiriki, hasimami sehemu moja. Anakimbia kimbia muda wote. Baleke miongoni mwa uzuri wake ndio huu wa shooting accuracy. Lakini katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huo 2022-23 unaoelezea, Baleke aling'ara mno ndani ya Simba. Kwa sababu gani? Kwenye ligi ya mabingwa CAF Champions League kwa msimu huo 2022-23 Baleke ndani ya Simba alicheza dakika alicheza dakika 457. Yes, katika dakika 457 zitokanazo na mechi 7 alizocheza, akawa amepiga mashuti, tunasema shots, mashuti 8, kati ya hayo 6 amelenga lango, halafu akawa amefunga mabao 4 kati ya mabao 11 ambayo Simba walifunga kuanzia tu ya makundi mpaka robo finali pale walipotolewa na Wydad Casablanca kwa penalti kule kwenye uwanja wa Mohamed V, kwa sababu kwa Mkapa Simba alishinda 1-0, lakini kule nchini Morocco Simba akafungwa 1-0, matokeo jumla yakawa sare ya 1-1 ambayo ililazimu kwenda kupigana mikwaju ya penalti. Simba akatolewa kwa penalti. Lakini katika msimu huo Baleke mashuti 8, 6 alilenga lango, ambao unaweza kaona hapa shooting accuracy ni ya kiwango cha takriban 75%. Ndio mashuti 6 kati ya 8 aliyopiga yamelenga lango. 75% ya shooting accuracy maana yake ni cha juu kiwango cha ufanisi wa upigaji mashuti kuliko hata kwenye ligi ambako ni 67%, ingawa vyote ni viwango vya juu. Lakini mabao 4 kati ya mashuti 8 aliyopiga, maana yake 50% ya mashuti yote aliyopiga yalibadilika na kuwa mabao. Kwa hiyo unaona hapa conversion rate, tunasema goals conversion rate, kubadilisha nafasi kuwa mabao ni 50%. Hiki ni kiwango cha juu kingine kinachozidi kuonyesha ni kwa namna gani Baleke ni mzuri katika conversion rate, goals conversion rate alichokionyesha katika ligi ya mabingwa. Lakini msimu uliomalizika wa 2023-2024 Baleke ndipo akawa na viwango tofauti katika ligi ya mabingwa na pengine kutia shaka baadhi ya mashabiki, lakini kwenye ligi kuu Tanzania bara baada akaonyesha makali. Kwenye ligi kuu Tanzania bara mpaka anaondoka wakati wa usajili wa dirisha dogo, akitoka katika klabu ya Wekundu na Msimbazi Simba na kwenda kujiunga na klabu ya Al Ittihad kule nchini Libya, Baleke alikuwa amecheza mechi 9 kwa mara nyingine. Dakika alizocheza zilikuwa ni 443. Na katika dakika hizi Baleke alipiga mashuti, shots. Alipiga mashuti 19, kati ya hayo mashuti 14 alilenga lango na akapachika mabao, tunasema goals, mabao 8 na akatoa asisti 1. Hivyo akichangia mabao 9 kati ya mabao 59 waliofunga Simba mpaka ligi kukamilika. Fikiria ni kwamba mechi chache 9, dakika 443 kati ya dakika 2700 alizocheza Simba kwa mechi zote 30 za ligi kuu Tanzania bara, lakini bado huyu mwamba akaweza kuchangia mabao 9 kati ya mabao 59, ambayo ukiweka katika viwango vya ufanisi kwa mchango wake ni 9 katika 59, ukizidisha kwa 100 utagundua mchango wa Baleke kwa mabao ndani ya Simba kwenye ligi kuu Tanzania bara ulikuwa ni around 16%. Yes, no, 15%, sorry. Ni around 15%. Hiki ni kiwango cha juu kwa mchezaji ambaye kucheza kwenye mechi alizocheza hata nusu ya mechi zote hazifiki. Maana ni 9 kati ya mechi 30, lakini dakika 443 kati ya dakika 2700 zitokanazo na mechi 30. Sababu ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, 30 mara 90 unapata dakika 2700. Yeye kacheza kwa muda huu. Kwa hiyo unaona ni kiwango cha juu. Na dakika hizi alizocheza, kwa mfano ukipima kiwango chake cha uvujaji jasho kwa dakika hizi ni 443 katika hizo dakika 2700 ninazosema, ukizizidisha mara 100 utagundua Baleke aliwajibika kwa around 16%. Yani 16% ya uwajibikaji uwanjani kupata dakika alizocheza imezaa mabao, mchango 15% kwa mabao yote ya Simba. Unaweza kaona ni mchezaji wa namna gani. Lakini kubwa zaidi ni kwamba katika ligi kuu Tanzania bara mpaka inamalizika, ingawa yeye alicheza kwa mechi 9 tu kwa mzunguko wa kwanza na kuachana na Simba na kwenda nchini Libya, lakini Jabaleke ligi ilipokamilika yeye ndo akawa mchezaji namba 1. Kuna kitu kinaitwa shooting accuracy, umakini wa kupiga mashuti kwa kulenga lango, kama nilivyotoka kueleza hapa muda si mrefu.
ndio vimemfanya Baleke licha kuondoka kwake kwenye mzunguko wa kwanza bado ligi imemalizika yeye akiwa ni namba moja miongoni mwa wachezaji wote waliofunga walau mabao matano kwenda juu. Nadhani imeleka vizuri. Sizungumzie wachezaji waliofunga mabao chini matano na kuangalia shooting accuracy. Bali nazungumzia wachezaji waliofunga walau mabao matano na namna gani walifanya majaribio ya kupiga mashuti na kulenga shabaha kwa usahihi. Baleke kwa kiwango kile cha kupiga mashuti 14 kati ya 19 ukizidisha kwa 100 ndio unapata hii tunasema ni shooting accuracy. Yes, ukizidisha vizuri hapa utagundua Baleke shooting accuracy yake ni around 74%. Akifuatiwa katika ligi na mwamba anaitwa Joseph Gede. Gede yeye alipiga mashuti 27 kati ya hayo mashuti 19 alilenga lango ambayo ukiweka katika kiwango cha ufanisi wa kulenga shabaha shooting accuracy utagundua 19 katika 27 ukizidisha kwa 100 huyu Gede yeye alikuwa na shooting accuracy ya around 70% ligi nzima katika wachezaji waliofunga walau mabao matano yeye alikuwa wa pili kwa sababu kwa kufanya hivi kwa kupiga mashuti haya Gede alifunga mabao 6 akatoa assist 2 akachangia mabao 8 ndani ya Yanga lakini watatu alikuwa Prince Mpumelo Dube yeye alipiga mashuti 26 kati ya hayo 17 alilenga lango akafunga mabao 7 assist 2 akachangia mabao 9 ndani ya Azam kabla ya kuachana nao. Ukiangalia kiwango cha ufanisi wa upigaji mashuti kwa Dube ilikuwa ni 17 chini 26 ukizidisha mara 100 utagundua ni around 65%. Huyu ndo alikuwa mchezaji namba 3 kwa kupiga mashuti sahihi ya kulenga shabaha. Ukimtaka namba 4 ni Clatous Chota Chama, yeye alipiga mashuti 27, 17 alilenga shabaha, ni shooting accuracy 63%. Sasa Baleke ndo namba 1 katika wachezaji waliofunga walau mabao 5 kwenda juu katika upigaji mashuti kwa usahihi. Ni kwa sababu hiyo ndio maana anasema Yanga kama kweli hiki kinachozungumzwa kitafanyika basi watajiongezea silaha katika kushambulia na ikumbukwe kwamba wao katika ligi kuu Tanzania bara iliyomalizika ndio waliofunga mabao mengi mabao 71 ndio walioruhusu mabao machache mabao 14 ndio waliokuwa mabingwa kufikisha pointi 80 hivyo kumuongeza Baleke kama hilo litafanyika kweli maana yake Yanga ni kujiongezea maguvu ya ziada katika kushambulia kwa sababu Baleke amethibitisha yeye ni mchezaji mzuri katika kumalizia nafasi kwa kiasi gani kwa takwimu nilizokupa kwa maana nyingine Yanga mfano anakuwa na Stefan Aziz Ki anacheza nyuma ya Baleke au wanakuwa na Peudo Pacome Zouzoua akitokea pembeni, Maxi Pia Nzegeli, ni dhahiri Yanga watakuwa na silaha za kutisha mno kwa sababu bado hapo kuna Clement Mzize Walid, kuna Mudathi Yahya Bass ambao wote wamethibitisha katika ligi kuu iliyomalizika kwamba nao timu inaposhambulia wao ni miongoni mwa watu ambao wapinzani lazima wachunge kwa sababu wanaleta madhara wakati wowote. Mudathi Yahya Bass kiungo ukabaji katika mfumo wa 4-2-3-1 lakini wanaposhambulia anabadilika na kuwa ni miongoni mwa washambuliaji wasaidizi nyuma mshambuliaji kinara na ndio maana akamaliza ligi akifunga mabao 9 akitoa assist 3. Mzize kasi uwezo wa kupiga mashuti na kufunga. Kamaliza ligi akifunga mabao 6 assist 7. Clement Mzize Walid akichangia mabao 13 kati ya mabao 71 aliyofunga Yanga. Sasa akiwepo na Baleke hilo ni balaa dhahiri kwa wapinzani wa Yanga katika michuano mbalimbali watakaoshiriki. Lakini changamoto hazikosekani. Baleke licha ya uzuri wote huo, changamoto mojawapo ni kuona kwamba je, Yanga wanakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Na lengo lao baada ya kuishia katika hatua robo finali msimu uliomalizika 23-24, pale walipotolewa kwa penalti 3-2 na Mamelodi Sundowns. Ni dhahiri kwamba kwa msimu wa 24-25 Yanga fikra zao, mipango yao itaanzia hatua walau ya nusu finali na kwenda mbele zaidi katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Katika changamoto mojawapo ambayo wana Yanga watapaswa kujiandaa nayo na Baleke mwenyewe endapo hili linaloelezwa litatimia ni juu ya kile alichokionyesha katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa 2023-24. Baleke ndani ya Simba hakufanya vizuri. Miongoni mwa wachezaji ambao waliangusha Simba katika ligi ya mabingwa barani Afrika, yeye hakosi kuwa sehemu ya wale ambao kiwango kikwendea vizuri na hivyo kaigharimu Simba kwa sababu zipo nafasi kadhaa Simba walizitengeneza. Simba mpaka hatua ya makundi inakamilika ligi ya mabingwa barani Afrika ndio timu iliyoongoza kwa kutengeneza nafasi nyingi za kufunga. Ilitengeneza nafasi 85 na kuwa kinara miongoni mwa timu zote 16 za ligi ya mabingwa barani Afrika zilizofuzu hatua ya makundi kabla ya kusonga mbele zaidi. Simba katika nafasi hizo 85
haikutumia vizuri kiasi cha kwamba kufika mbali zaidi. Matukio yake, wale waliokuwa wakicheza katika nafasi ya ushambuliaji walionekana katika matukio kadhaa wakikosa nafasi za wazi, na hao ni pamoja na yeye Baleke, kwa sababu katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika alipata nafasi ya kucheza mechi 4 Simba ikiwa na makocha tofauti tofauti. Tunakumbuka vizuri alikuwepo Daniel Kadena, alikuwepo pia Abdelhaki Benshika. Daniel Kadena aliongoza Simba kama kocha wa muda katika mechi dhidi ya ASEC. Mechi nyinginezo aliyeongoza alikuwa ni Abdelhaki Benshika. Mechi nne alipata nafasi ya kucheza kwa dakika 260 ikiwa ni wastani wa dakika 65 katika kila mechi. Ikiwa kwa mechi nne ambazo ilipaswa kuchezwa dakika 360, maana yake hapo ukiweka katika kiwango cha uvujaji jasho, ufanisi, kuzidisha kwa 100, utagundua Baleke alipata nafasi ya kucheza around 72% katika hizo mechi nne. Maana alipaswa acheze dakika 360 kwa 90 mara 4, lakini akacheza dakika 260. Si kiwango kidogo, lakini nini alifanya kwa msimu wa 23-24? Alipiga mashuti 12, lakini katika mashuti 12 aliyopiga Baleke, tofauti na kawaida yake ambayo huthibitisha katika ligi kuu Tanzania bara na kile alichokionyesha katika msimu wa 2023-24 katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika, safari hii kwenye mashuti 12 yaliyolenga lango ni mashuti mawili tu. Yes, mawili tu. Kwa hiyo shooting accuracy ni ya chini mno, kwa sababu maana yake katika kila mashuti sita ndo akawa anapiga shuti moja la kulenga lango. Hicho ni kiwango cha chini mno, na hasa ukizingatia yeye ni Baleke, mwamba wa kupiga mashuti kwa usahihi. Ndiye namba moja katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika kwa kupiga mashuti ya kulenga lango, miongoni mwa wachezaji waliofunga mabao 5 na zaidi kama nilivyotoka kueleza. Lakini na hayo mawili yaliyolenga lango, nini kilichotokea? Alimaliza katika mechi hizo nne Ligi ya Mabingwa barani Afrika akiwa na goals, tunasema goals plus assists, yote kwa pamoja magoli na assists, kati ya mabao 9 waliofunga Simba kutoka hatua ya makundi mpaka robo finali alipotolewa na Ahli kwa jumla mabao 3-0. Baleke alifunga goli 0, alitoa assist 0. Kwa hiyo mchango wake ulikuwa 0 kwa Simba katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Na ndio maana baadhi ya mashabiki wa Simba waliona kana kwamba Baleke hawafai katika Ligi ya Mabingwa msimu uliomalizika. Baleke hatulii ni miongoni mwa changamoto nyingine. Wakati mwingine anachachawa sana, pa kutoa pasi kwa wenzake yeye anataka afunge afu mpira anapeleka nje, au yeye na goli haishangazi akapaparika akapiga nje. Hizi ni miongoni mwa kasoro ambazo benchi la ufundi la Yanga chini ya mwalimu Miguel Gamondi, yeye mwenye Baleke, watapaswa kufanyia kazi ili kumuimarisha, kwa sababu ni mzuri ndio, lakini kasoro hii anayo na ndio iliyomgharimu katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika akiwa Simba, na ndio iliyogharimu Simba kushindwa kutumia nafasi kadhaa ambazo walizitengeneza katika baadhi ya mechi muhimu, na mwisho wake kujikuta wakifuzu hatua ya robo finali kwa mbinde mpaka pale walipokuja kushinda 6-0 dhidi ya Jwaneng Galaxy kuelekea mwishoni mwa mechi za hatua ya makundi, ndipo wakafuzu kutoka katika kundi B wakiwa na ASEC Mimosas. Sasa akitoa Yanga, hilo lazima lifanywe kazi. Pindi tu zikifanywa kazi kasoro hizi zinatoka kuzieleza, ni dhahiri Yanga watakuwa wamepata silaha ya ziada katika kuwadhuru wapinzani wao kwa michuano mbalimbali watakayoshiriki. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.